Yesu. Matukio mengi alikuwa akiyafanya yale ambayo manabii walikuwa wametoa unabii juu ya ujio wake. Na ndio maana wakati anaingia Yerusalemu, Biblia inasema alituo kidogo. Wanafunzi wake kujua anataka kufanya nini. Ukisoma yale maandiko yanatuambia Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili katika wale wanafunzi wake waende wamwende mzee mmoja wakamuombe awazime punda. Nafikiri wao wanafunzi yawezekana walifikiri Yesu amechoka kutembea. Lakini kumbe Yesu hakuchoka, alitafuta yule punda ili atimize ule unabii ambao ulikuwa umetabiriwa juu yake. Maana ukisoma vitabu vya manabii wa nyuma waliotabiri juu ya ujio wake, ukisoma ile mstari ule wa 5 anasema mwimbieni binti Sayuni, tazama mfalme anakuja kwako, mpole naye amepanda mwanapunda na mtoto wa punda, mtoto wa punda. Kwa hiyo huu nabii ulikuwa umetabiriwa, na ukisoma maandiko Biblia inasema manabii wengi walikuwa wanatamani sana kuyaona yale waliyoyatolea unabii, ila bahati mbaya wengi walikufa bila kuona ule unabii. Sasa hapa kuna nabii aliyekuwa ametabiri maneno haya, ndipo Yesu akawa anayatimiza. Hasa kwenye tukio hili mimi nimeiangalia mambo makubwa manne. Mambo makubwa mangapi? Manne, ambayo nataka tuyangalie kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ambalo nimeliona, mnakumbuka ibada yangu ya mwisho tuliofanya hapa, tulikumbushana habari ya kutimiza nadhiri. Wangapi wanakumbuka? Nafikiri wengi tutakuwa tumefika kwa mhasibu wale ambao tulikuwa tunadaiwa, tuliweka ahadi, tuliweka nadhiri, kuna vitu tulichukua vya mnada, vya mafuno, tulikumbushana. Na nafikiri pia na wazee mtakuwa mmelitendea kazi, maana niliacha assignment kwenu akinatenga kwamba mfuatilie wadaiwa sugu ili mkutane nao waweze kumaliza madeni yao. Biblia inasema watu wengine tuwasaidie, tuwanyakue kwenye moto. Kwa sababu kama mtu aliahidi alafu hajafanya, hiyo ni dhambi. Uliahidi kanisani, uliahidi kijijini kwenu, uliahidi kwa familia yako, uliahidi mahali popote, timiza nadhiri yako. Hasa kuna jambo la kwanza ambalo mimi najifunza kwenye safari hii. Ukisoma Biblia inasema Yesu alipotuma wale wanafunzi, walipokwenda kwa yule mzee ili Yesu atumie punda wake, maandiko yanatuambia yule mtu hakuwa mbishi, alikuwa tayari kuachilia punda wake afanye kazi ya Yesu. Maana yake tunajifunza nini? Kwamba wakati mwingine Mungu, wakati mwingine Bwana atavitaka vitu kwetu kwa ajili ya kazi yake, tuwe tayari kuviachilia. Haleluya. Uwe tayari kuachilia. Halafu fundisho ambalo naliona hapa, huyu Bwana alipotoa punda wake, hatusikii akiwaita tena hawa walioazima kwamba samahani, sikujiona, nimetoa bahati mbaya, naomba mrudishe punda wangu. Alimwacha punda ende. Sasa safari hii tuna vituko vinavyotokea kanisani. Watu wako tayari kuachilia punda wao, ila kabla punda hajafika mbali wanaenda kumzuia njiani. Wanasema sikujiona, nilisema nitatoa milioni moja. Sikujiona. Unarudisha punda, unataka aende wapi? Anasema nilisema nitanunua mnada kitenge 50,000. Sikujiona. Wewe ulikubali kumwachilia punda wako, mwache akafanye kazi. Maana yake timiza yale uliyokusudia. Huyu alipomwachilia punda wake, alimwachilia moja kwa moja, hakumfuatilia tena, wala hakwenda kuzuia njiani, wala hakwenda kusema sikujiona, nimetoa punda wangu bila kujiona, kama wewe ambavyo ulitoa punda wako chakafiki. Haleluya. Umezuia punda wako, na wewe unajua punda wako ni yupi uliyemtoa, halafu umemzuia njiani, hajafika kwa wazee wa kanisa ili wamtandikie nguo. Haleluya. Jambo la pili ambalo tunajifunza hapa, mimi nimefuatilia, sijui kama na wewe umefuatilia hivi, yule punda aliombi wakisema Bwana, hali yetu itakuwa njema.
usifanye kazi kama punda wa Yerusalemu, usifanye kazi kama punda wa kuazimwa, kwamba utumike kwa muda, tumika kama mwana wa Mungu. Ukiimba, imba kama mwana wa Mungu. Ukihubiri, hubiri kama mwana wa Mungu. Ukiwa mzee wa kanisa, tumika kama mwana wa Mungu. Usiwe kama punda wa kuazimwa, utaachwa kwenye mataa. Maana yule punda, nafikiri alivorudi safari ya pili, hakutandikiwa nguo. Hata kiziona mahali akipita karibu anatandikwa fimbo. Wanamwambia ile ilikuwa ofa ya siku moja tu, uliazimwa kwa muda. Mimi sitaki utumishi wa kuazimwa kwa muda. Nataka niwe mtumishi wa Yehova maisha yangu yote, paka siku ya mwisho. Usitumike kama punda wa kuazimwa. Mwambie jirani yako, wewe ni mtumishi mzuri, lakini tumekuazima au Haruna watu kwa unaimba kwaya, kumbe wameazima sauti yako ya kwanza, sauti yako ya pili, sauti yako ya tatu. Uimbe mwisho wa siku utaachwa kwenye mataa. Utumishi wa kuazimwa, punda wa Yerusalemu. Kwa hiyo haya maombi usifikiri ni unyenyekevu. Bwana nitumie kama punda wa Yerusalemu. Alafu mwisho wa siku unaishaje? Amen. Lakini fundisho la pili kwenye huyo punda, kwamba Biblia inatuambia alitembea juu ya nguo. Aliyekuwa anahakikisha maisha yako yote umembeba Yesu. Usimbebe Yesu kiwa kanisani, ndio watu wakuheshimu, wakuone wa maana, wakushangilie. Hebu simshushe Yesu ukiwa kanisani, ukiwa mitani, mahali popote. Mbebe Yesu, heshima yako haitashuka kamwe. Fundisho la tatu ambalo naliona pale, kuna swali moja baba fupe, najua wewe ni mtu wa kudadavua Biblia, naomba unisaidie kidogo, maana umekuwa kufundisha miaka yote na mimi nimekuwa mwanafunzi wako, nimekuwa nikifuatilia sana masomo yako, na saa nyingine vipawa vingine watu wanatujua, kumbe vingine tulikuwa tunakopi kwako na kupaste. Sasa hebu baba nitofautishie. Biblia inasema kwenye ule mstari wa kumi, anasema hata alipoingia Yerusalemu mji wote ukataharuki, watu wakasema ni nani huyu? Alafu makutano ni yule na makutano. Kwa nini? Nimejaribu kufanya utafiti, nimegundua mahali popote palipo na neno watu pana shida. Watu. Na ndio maana labda Yesu ndio maana akasema atakaye nikiri mbele za watu. Alijua watu ni shida. Hata watu watakao tutaangalia kule mbele wakati tunatafakari mambo ya Pasaka wiki ijayo. Halafu unaangalia Biblia inasema kilichofanya Yesu aende msalabani sio kwa sababu kulikuwa na mashitaka yoyote, ila kwa sababu ya kelele za watu. Anasema hata Pilato aliposikia kelele za watu, sio pointi, sio mashitaka, kelele za watu. Hawa watu wana nini? Wakati Zakayo anataka kumuona Yesu, Biblia inasema alishindwa kwa sababu kulikuwa na umati wa watu. Hivyo nawafahamu watu. Na siku hizi kila anayetaka kusema uongo anatumia neno watu. Utasikia watu wanasema huyu dada na mimba. Ulikuwepo wakati anapima? Watu wanasema watu. Na bahati mbaya hawa watu hawana anwani, tafutie watu, hutawaona. Lakini wanasikika, wana nguvu, wanafanya maamuzi, ila hawajulikani wako wapi. Ndio maana watu mnaweza mkakamata mwizi, mkapiga, mkaua, polisi wanakuja na karandinga na pingu. Nani ameua? Wanasema hasira za watu. Polisi wanasema hao hawakamatiki. Wanarudi na karandinga lao, wanabeba mwili, wanapeleka. Kwa nini hamjakamata? Wanasema ameuawa na watu. Hasa kama ni watu, si wakamatwa za utawakuta wapi? Watu. Watu wana nguvu kweli kweli.
kweli, wana uwezo wa kukusemea uongo, wana uwezo wa kuharibu maisha yako, wana uwezo wa kufanya chochote. Lakini madamu wataitwa watu, huna pa kuwakamata. Na wengine miongoni mwa watu ni huyo jirani yako. Hao ndio watu. Ndio wanaokufanya wakati mwingine hata tukisema wanaotaka kuokoka waje mbele. Yaani mtu anaguswa na neno, anaguswa kabisa, anatamani kuokoka lakini anasema watu. Watu watasema hivi, mimi nilikuwa bado sijaokoka. Watu. Siku moja tulikuwa tunahubiri kwenye mkutano mmoja. Dada mmoja kapita mbele amefumba macho. Anapita mbele na kanyaga watu, anapita mbele. Kwa nini ulifumba macho? Akasema nilikuwa na